mambo ya kesi itaisha. Hii ni kesi kidogo. Na mimi nilimwambia rais wetu Uhuru Kenyatta, huyu mzee unatusukumia hawezi badilika. Tukimshinda lazima ataenda kotini. Ameenda hajaenda? Sasa alikuwa anasema server ifunguliwe. Wamefungua poto iko pale. Agadi analalamika. Anasema ati alikuwa anaibiwa na serikali na system na deep state. Sasa ako ndani ya serikali, ameibiwa na nani? Ameibiwa na nani? Si alikuwa na machief na DCI na ESCC na kila mtu na Matiang'i na Kebicho na Uhuru, ameibiwa na nani? Nani amemwibia uchaguzi? Sinikutusumbua?